Hapa ni Maji ya Chai, Arumeru mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Unapotazama moshi huu pamoja na moto huu ni matokeo ya utekelezaji wa agizo la mahakama lililotaka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini kuteketeza kiasi hichi cha dawa za kulevya aina ya mirungi pamoja na bangi, ambayo imekuwa na madhara makubwa sana kwa jamii ya watu wa ukanda huu wa kaskazini. Jina naitwa Benson Mwetenda, afisa sheria kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini Arusha. Kwa niaba ya Kamishna Jenerali ndugu Ali Taslimo, leo tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2026 tumetekeleza jumla ya kilogramu 1443.7 ya dawa za kulevya. Kati ya dawa hizo za kulevya zilizokamatwa, bangi ni kilogramu 562.65 na mirungi ni kilogramu 881.05. Na vielezo hivyo vilikamata katika operation mbalimbali ambazo zimefanyika jijini Arusha na kufanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 16 ambao taratibu za kisheria zinaendelea. Na utekelezaji ambao mnaona hapo nyuma ni umefuata taratibu zote za kisheria pamoja na kuwashirikisha wadau wote muhimu, na ikiwa ni pamoja na amri ya mahakama ambayo imepelekea sisi kuweza kutekeleza vielezo hivyo. Nipende kutoa rai kwa wananchi wote, hususan wa jiji la Arusha, kutojihusisha na matumizi na biashara na kilimo cha dawa za kulevya aina ya bangi au hata mirungi, kwani sheria imetoa adhabu kali zaidi ikiwa kifungo cha miaka 30 mpaka maisha jela, na vile vile kutaifisha hadi mali zile ambazo zinatumika katika kusafirishia dawa hizo za kulevya. Hata pengine kadiri mnavyofanya mazoezi haya, hali ikoje? Kwa sasa hivi kwa upande wa jiji la Arusha hali imepungua tofauti na hapo awali. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana nao kuhakikisha kwamba tunaifuta kabisa hali na kuweza kuiokoa jamii. Ushirikiano kutoka kwa wananchi ukoje? Ushirikiano kutoka kwa wananchi ni mkubwa sana. Wamekuwa wakishirikiana na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba wanaweza kuzuia madhara ya dawa za kulevya sizo kufikia jamii kwa ujumla. Kwa majina naitwa Brenda Richard Mbati, ni afisa ustawi wa jamii kutokea mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kanda ya kaskazini Arusha. Kama ambavyo tumeona utekelezaji uliofanyika siku ya leo, tumeona ambavyo wananchi walikuwa wakisema na kutoa hoja zao kwa habari ya umuhimu wa huu utekelezaji, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba vijana wanaangamia dhidi ya matumizi ya dawa za kulevya. Hakika ni kweli. Kwa hiyo kama ambavyo tunajua dawa za kulevya zina athari nyingi, kwanza athari za kimwili pamoja na athari za magonjwa ya akili. Lakini kama ambavyo tumemsikia mama aliyokuwa akielezea kwa habari ya vijana kukosa nguvu za kiume, na hii ni moja kwa moja kwa dawa ya kulevya aina ya mirungi, ambayo mirungi ina kemikali hatarishi mbili, caffeine na cathinol. Kwa hiyo hii mtumiaji wa dawa za kulevya aina ya mirungi ana uwezo wa kupata athari moja kwa moja wa kupoteza nguvu za kiume, lakini pia inaleta mchango mbaya sana kwenye jamii zetu, kwa sababu inapelekea mtu kuweza kukosa mtoto na kupata ugumba kwa wanawake. Mwitikio umekuwa mzuri sana kwa jamii, kama ambavyo tumeona leo katika uteketezaji huo ulikuwa ukiendelea. Jamii imekuwa ikielezea na kuonya na kuasa vizazi, especially vijana, kuto kutumia dawa za kulevya, kwa sababu dawa za kulevya zina athari kubwa. Lakini tu nipende kuambia jamii na kuweza kuwahimiza zaidi dhidi ya utoaji wa taarifa. Taarifa ni muhimu, kwa sababu tunapopata taarifa na sisi zinatusaidia kuchakata hizo taarifa na kuweza kufikia hilo eneo husika ambalo lina dawa za kulevya. Lakini pia watu kuachana na biashara haramu ya dawa za kulevya, matumizi ya dawa za kulevya, lakini kilimo haramu cha dawa za kulevya au usafirishaji wa dawa za kulevya, kwa sababu ni hatari kwa jamii, hatari kwa kizazi jumla. Kwa mujibu wa sheria, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya haishii kuwakamata watuhumiwa na dawa za kulevya pekee, bali hukamata pia vyombo vilivyohusika kusafirisha dawa hizo. Ukifika kwenye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya katika ofisi zake zilizopo katika mkoa wa Arusha, utakuta idadi ya pikipiki, mamia ya pikipiki zimekusanywa hapa zikiwa zimeshikiliwa kama vielelezo ambavyo vitapelekwa mahakamani kwa ajili ya kuthibitisha wale waliokamatwa na pikipiki hizi kwamba ni wahalifu wa usafirishaji wa dawa za kulevya. Na baada ya hapo pikipiki hizi zote zitataifishwa, na hii ni hasara kubwa kwa kuwa walionunua pikipiki hizi huenda awali walikuwa na lengo la kufanya biashara ya usafirishaji, lakini kwa sasa zimekuwa ni vyombo vinavyotuhumiwa kufanya makosa yanayohujumu uchumi wa nchi, vinaingia kwenye kesi za makosa ya hujumu uchumi. Hazizalishi chochote, zinasubiri hukumu ya mahakama. Maafisa wa mamlaka wanasema kwamba hii kwao ni hatua kubwa, inaonyesha kwamba wamefanikiwa na wapo kazini katika operesheni mbalimbali za kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya zisiingie mtaani na kuleta madhara kwa wananchi, na kutoa onyo kwa wamiliki na watumiaji wa vyombo vya moto kuepuka kutumia
vyombo vyao vya moto kusafirisha dawa za kulevya. Kama ambavyo tunaona pikipiki zimepatikana nyingi kama vielelezo wakati wa ufanyikaji wa operation. Kwa hiyo tupende kuwaasa vijana kuachana na hii habari ya usafirishaji haramu wa dawa za kulevya, kwa sababu mamlaka iko kazini katika mkoa wa Arusha. Tunafanya kazi na kuhakikisha wale wote wanajihusisha kwa namna yoyote dhidi ya usafirishaji haramu wa dawa za kulevya, pikipiki zao zitakamatwa kama zikiwa na vielelezo. Kwa hiyo tuache, au ukikutana na abiria yote kwa namna moja au nyingine anakushawishi kupeleka mzigo wake au kusafirisha kwa gharama kubwa zaidi, shtuka, ogopa na utoe taarifa mara moja, kuto kujiingiza kwa namna yote dhidi ya usafirishaji wa biashara ya dawa za kulevya haramu. Wingi wa pikipiki hizi maana yake kwamba tuko kazini na tuko macho. Tunafikia eneo lolote ile ambalo ulidhani wewe kwa namna yote ile tunaweza tusifike, lakini tunafikia. Kwa hiyo tuko macho kuangalia na kudhibiti kwa kina dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Ni kweli athari ni kubwa, kwa sababu vijana wanajiingizia kipato kupitia hiyo biashara ya bodaboda. Sasa kwa kukamata bodaboda ikiwa na kielelezo cha dawa za kulevya, moja kwa moja tunaona namna gani huyu kijana uchumi wake utadorola. Kwa hiyo hasa ni kuhimiza kuacha kujihusisha na usafirishaji haramu wa dawa za kulevya. Wakati uteketezaji huo wa dawa hizo za kulevya ukiendelea, wananchi wa Arumeru waliofika katika eneo hili, hasa kina mama na vijana, wamekiri kwamba miongoni mwa madhara makubwa yanayotokana na dawa hizo za kulevya ni ukosefu wa nguvu za kiume kwa vijana wa Arumeru, na wamepongeza zoezi hilo kutekelezwa la uteketezaji wa dawa hizo. Kwa majina yangu naitwa Luciana Mbise, toka kijiji cha Maji ya Chai, kitongoji cha Kimandafu. Leo ndio mara ya kwanza kuiona bangi, lakini hii bangi tunayosikiaga ina madhara kwa sababu imetupotezea watoto. Hatuna tena watoto. Serikali ifanye hii kazi tena kwa macho manne, iangalie vijana kwa macho manne. Wanaangamia huku Meru, vijana wengi wameangamia 100% ukiangalia. Hatuna tena vijana. Kwani huyo kijana akioa ana kazi gani? Ana kazi? Mtu wa kulala mchana? Kwa mmekosa wajukuu? Hatuna wajukuu tena. Kwa mtindo tutakuwa na wajukuu? Hatuna. Kwa majina yangu mimi naitwa Mary Mbise. Ni wa kijiji cha Maji ya Chai, kitongoji cha Kimandafu. Serikali wakae macho. Tena waweke macho na ya ziada. Kwa maana kwa mtindo huu hivi sisi hatuna tena vijana. Kwa nini? Vijana, kwa maana hiyo vijana hatupati wajukuu. Hivi kijana anayekula hicho kijani itakuwaje kesho? Hawataoa. Akioa leo siku 2 siku 3 ana mwanamke atakaa pale akifanya nini? Maana hamna mtoto. Ni kwa maana hiyo hatuna tena wajukuu. Ni kwamba vijana wazai tena, watatoa wapi watoto? Maana akishalewa yeye kitandani ni yani kujiachia hajui kitu. Wale watoto watatoka wapi? Ulikuwa unapita, kitu gani kimekushtua? Mimi nilikuwa napita nikaona maaskari wako hapo wanaangalia watu wengine wako huku, na sisi tukaangalia. Ile kuangalia vitu tukasikia ati ni magunia ya bangi. Magunia zaidi ya 100 na yanapelekwa nani? Si hao vijana. Kwani wazee tuna shida gani sasa hivi? Tuna shida ya watoto, tunataka wajukuu bado. Mimi nikianguka hapo nitanyanyuliwa na nani? Mzee mwenzangu hawezi. Lakini kijukuu kikipita kinanyanyua. Kwa mtindo wao tutapata. Wewe hujawahi kuona bangi? Sijawahi kuona kabisa, leo kwa mara ya kwanza nikasikia ni bangi. Hili zoezi ni mzuri sana. Yaani hapa okay. Serikali ifanye kazi. Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Samuel, natokea Maji ya Chai. Mimi bodaboda. Kiukweli sisi bodaboda tuna hizi dawa zinatuathiri sana na tunaharibika, na pia nikiangalia vijana wenzangu wanapotea. Napongeza sana serikali kwa kufanya hivi. Tukiangalia hapo kuna wenzetu wako polisi wameshikwa, wengine pikipiki zimepotea. Ndio kama hivyo, ni hizi madawa. Wengine kweli hamna. Hamna kweli, watu wanalalamika sana. Na wajukuu hamna kweli. Yaani wamama wako sahihi. Wajukuu hamna kweli. Kwa Meru watoto wadogo wajukuu hamna Meru. Wajukuu hamna brother kweli Meru huku. Wajukuu hamna, yani ndio sisi yani. Hayo mnahitaji kusaidiwa labda kutoka maeneo mengine. Hatutaki kusaidiwa, sisi ndio tunatakiwa sasa turekebishwe. Vitu vikae sawa. David Frambise napatikana hapa Maji ya Chai. Kweli vijana wameharibika wengi, na wengine wamepotelea huko ndani. Hiyo tunashuhudia kabisa brother. Nini ushauri wako? Mimi ushauri wangu na washauri vijana waache kazi brother.
Kuhusiana kushindwa kufanya majukumu ya msingi. Vijana kweli hawana tena hata nguvu za kiume, yaani watoto wenyewe hatuna tena watoto wa sasa. Huku Meru watoto wadogo hamna. Huku watoto wadogo sasa hivi vijana hawana nguvu kabisa. Sasa mtasaidiwa. Lazima kwa sisi hapa tutasaidiwa ambao wamejiendekeza kwenye hayo masuala ndo watasaidiwa. Meru inaonekana na vijana mashujaa. Sasa Meru kuonekana vijana kweli, Meru kuna vijana kweli mashujaa, lakini sasa kwa madawa ya kulevya hivi kweli anawapoteza brother. Hii ni Arusha Kondo Hoteli, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com. Simu 0747 705 090 na 0676 705 090.